Kitchen News. Na mtukiachana na hayo ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika mpaka wa kaunti za West Pokot na Elgeyo Marakwet baada ya wanafunzi wawili kuuawa kwenye makabiliano ya wizi wa mifugo Jumatatu usiku. Kwa sasa maafisa wa GSU wanashika doria katika eneo hilo siku moja tu baada ya magavana kutoka eneo hilo la kaskazini kuitaka serikali kuingilia kati na kuongeza juhudi za usalama. Emmanuel To anaarifu. Hii ndiyo hali halisi katika eneo la Kamologon katika mpaka wa kaunti ya West Pokot na Elgeyo Marakwet baada ya wanafunzi wawili kuuawa na mamia mifugo kuibwa katika shambulizi la kigaidi eneo hilo Jumatatu usiku. Kwa sasa hali ya taharuki imetanda, maafisa wa polisi zaidi wakishika doria katika msitu wa Kamologon, Stona, Sekution, Kameketoi, Tapach, Kamelei na vijiji vya Tamkal. Pole kwa hiyo familia yenye walipoteza watoto wao wawili. Pole kwa jamii. Pole kwa shule. Pole kwa community. Nataka niombe kwa unyenyekevu ya kwamba tusikue na hiyo the wish to retaliate ya kwamba sisi tuende tu attack kule. Unajua sasa hiyo two wrongs don't make a right. Shule kadhaa zikiwemo Rasoma, Stona pamoja na Rawal zimefungwa kufuatia shambulizi hilo ambalo limeendelea kutatiza shughuli katika kaunti hizo. Tumeona maganda yenye ilitumika hapa. Kuna bunduki ambayo tuna suspect. Na hiyo maganda ni ya AK-47. Hiyo bunduki ni ya wakora. Na mimi nashirikiana na county commander ya Elgeyo Marakwet. Naye wapush kutoka upande ile. Kuhakikisha kwamba hao wakora wenye wako katikati hapa sisi tunaweza kupatana na hao. Kulingana na zile picha tumeziona ni picha ambazo haileti picha mzuri katika Kenya hii. Kwa sababu hata ule mtu aliweza kuua hao vijana ni mtu ambaye ni mnyama, sio binadamu kawaida, kwa sababu aliweza kupiga risasi vijana na pia akaweza kutoa hata ubongo. Watoto wadogo wameenda kulala msituni, shule imefungwa chana bila ya kufunga, lakini walifunga tu accidentally. Hiyo bunduki tunasema tu wa Marakwet waseme ukweli. Wanataka amani ama wako wananunua bunduki usiku na mjana? Tunawaambia hata leo mwanze kufanya disarmament. Hatukuwa tunataka hata KPR. Wafanye tu disarmament hii nchi ikue kama Uganda. Matukio haya kijiri kabla ya magavana wa kaunti za West Pokot, Turkana, Samburu na Baringo kuandaa mkutano wa amani katika eneo hilo. Tumekutana. Sababu kutana ni mazungumzo tunapata na suluhisho itakuja. Kuna kitu ambaye itakuja bila watu kukaa kwa mesa na kusungumza. Sababu kusungumza ni ya muhimu. Mashirika ya kijamii kiwemo World Food Program, Food and Agriculture Organization na UNICEF yamekuwa yakitafuta mwafaka kuhusu swala hilo. Serikali imekuwa ikiendesha operesheni usalama katika kaunti hizo tangu mwezi Februari baada ya majangili wakitiwa mbaroni na silaha kadhaa kunaswa. Emmanuel To, KT News. Makurutu wa polisi wa akiba takriban 140 wamefuzu katika